Leo katika makala mwanamke bomba tunamwangazia Eva Karemi ambaye licha ya kutokuwa na uwezo wa kuona amekuwa akifanya kazi ya ukandaji unaotumia mbinu za Kijapani maarufu kama shiatsu hapa jijini Nairobi. Karibu mwanamisi. Asante. Huku ndio nafanyia kazi Japanese massage therapy. Karibu, unaweza kupumzika hapo nikitayarisha kitanda. Okay. Kwa sasa, juu ya corona, hatuna wateja wengi sana. Kwa siku italingana na ile masaa nimeanza kazi. Na hii inaendanga sababu, hii masaji yetu mpaka ubook, it is a booked and a confirmed appointment. Tuseme sasa, nikianza saa mbili, unaweza mpaka the last appointment. So, if kama ni kuna flow of wateja, naweza fanyia mpaka wateja tisa. Depending, kama nimeanza tuseme kama saa mbili asubuhi. Na nafunga around 6. Mtu akikutazama unavyofanya kazi kama kwa hivi sasa, atakuwa na ugumu sana wa kuamini kwamba wewe huna uwezo wa kuona. Inakuwaje kwaje kwamba unafanya kazi yako kwa urahisi? Kujibu swali yako, mimi kuna venye naona images, naweza put images. Naweza kwa sasa nakuona wewe na labda mimi nakujua. Lakini hata nakuona naona huyu ni mtu, lakini siwezi nikajua huyu mtu anafanana vipi. Hii ni hali imenipata baadaye maishani. Nilikuwa nafanya kazi nikiwa clearing agent. Na nilikuja nikagonjeka sana na nikamwona kichwa sana. Na ile kitu ilifanyika, optic nerve zilipata injury. Na sasa hiyo condition iliambiwa inaitwa optic atrophy. Inasemekana ni kitu si reversible. Hali ilikuwa ngumu, lakini sababu ya kushikiliwa na marafiki na jamaa niliwezesha kuendelea kimaisha, na Mungu naye akanipatia nafasi ya kwenda rehabilitation Machakos Technical Institute for the Blind. Na nikiwa kule rehabilitation ndio wa Japanese walikuja wakifunza hii therapy, na nikakumbuka saa ile nilikuwa naumwa, kitu yenye ilikuwa inanifanya nisikie vizuri ni labda nipate hiyo kusuguliwa misuli, ni masaji ya mafuta. Na sasa kusikia hii ya Japanese ni medical, ni kitu hata inaponyesha ukiwa na mashida, nikakuwa very interesting. Pia mimi nikasema nitafurahi nikisikia mtu anasema alikuwa naumwa na nimemtengeneza akasikia vizuri. Are we ready? Tuko tayari. Leo niko na wageni wamekuja kuona ile kazi tunafanya hapa. Karibu. Asante. Haya, vitu zako nasa utaweka hapa. Yes, please. Mwanamisi, kwa kawaida watu fikiria masaji kila mtu lazima atoe nguo. Lakini ya Kijapanisa hakuna kutoa nguo. Mtu anatengenezwa akiwa na nguo zake. Tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Kuna kupakwa madawa, mafuta, vitu kama hizo. Na hii namwekelea hapa ndio miguu ikue ikae ikiwa comfortable. Hii shughuli nimeifanya saizi ni miaka 9 miezi 5. Maisha yangu kweli ilikuwa gumu, kwa sababu kama wewe mwenyewe ujasoea kuomba kupewa, ni kujitafutia unajitafutia. Mpaka ukuwa kuna ugumu, saa ile unakosa kitu kabisa ama ukiitisha upati. Lakini wewe umemanage namna gani mpaka ukaja saa hizi umejiajiri mwenyewe? Ni Mwenyezi Mungu tu amenisaidia kufika pale nimefika. Kitu moja, nilikuwa na familia ilikuwa very supportive. Kunipeleka rehab ilikuwa kosi ya mwaka mmoja. Una trainiwa, unasoma human anatomy and physiology, na pia practicals at the same time. Was also entrepreneurship, ni kesi ukijiweza kujiwekea wewe mwenyewe kazi yako. Sasa mteja kama Grace akija kwako, unamfahamu vipi mpaka ujue anastahili kutibiwa vipi? Kama Grace akikuja kwangu, kitu yenye ilikuwa imemleta ni shingo na mabega. Lakini even the same day, tuligundua kwanza kiuno yake ndiye ilikuwa mbaya zaidi kuliko hata hiyo shingo. Lakini for now, naweza sema kwa haki, Grace siku hizi anakujanga tu kupumzika, hataki mwili yake irudi venye ilikuwa hizo siku. Sasa changamoto ni kubwa. Kisha na maana wewe, hata kama umekuja ujui siuni. Kitu ya kwanza ni ile kustuka huyu mtu waoni. Muamini kama service yangu ni ya ukweli, itakuridhisha. So unaona watu wanakuwa na doubts hata before waanze kujaribu. Na kuna wengine pia wamekuja na wakaenda. Sitaki. Nikipofu ananifanyia, hii sitaki. Lakini tunashukuru Mungu, sababu wenye anakuja kweli wanafurahia na wanatutumia wateja wengine.
mtu akipata uremavi maanishi huyu mtu kama mimi Karemi sijatoka kuwa Karemi ni kuwa mtu mwingine, ni mimi yule yule, na hiyo kunisupport ndio itafanya nijikubali mapema na niweze kufikiria maisha ya baadaye. Na kuna kitu kingine naweza sema, mtu akishapata uremavi pia sisi tunakuanga I think short tempered or something. Kwa sinika unataka kufanywa kitu, unataka kufanywa hapo hapo. Sasa inabidingi muvumiliane mpaka muileane. Na pia wewe uelewe si ati niwe peke yako unahitaji usaidizi. Ukiitisha ungoje uletwe si ati unataka sasa hiyo ndio hiyo kitu ikuje. So ina taking time, musoeane tena na mpaka sasa muileane kabisa. See you next time. Thank you so much. Thank you.